Ni Jumamosi safi kabisa, siku ya kwanza kabisa mwezini wa Aprili, mchezo wa raundi ya 16 bora Police FC na dhidi ya Ulinzi Stars, mchezo ambao unachezwa kwenye uwanja wa Police Sako. Kocha Francis Baraza amekuja na mziki mnene kabisa, Jobo Chengere Komori, Abod Omar, Musa Mohamed Huselicho Simio, na kuja vile vile kuweza kuhakikisha kwamba anafanikisha pakubwa kabisa. Bernard Malala, kocha kwa upande wa timu hii ya Ulinzi Stars, amekuja na mziki mnene akimuanzisha Enos Ochieng pamoja na John Kago, Boniface Mushiri vile vile kuweza kusakasaka magoli. Ulinzi wa Sleven Omondi anasalia kuwa mchumani kabisa. Wanavalia rangi nyeupe pe vijana wa Ulinzi Stars, wanavalia rangi ya blue iliyokoza ni vijana wake Francis Baraza wa Kenya Police. Mechi tatu zilizopita haijabainika nani ambaye ni mbabe kati ya mafande hawa pande zote mbili. Ni dabi la mafande, ni raundi ya 16 bora michuano ya Mozzart Bet Cup kala ya mwaka 2023. Badri Yasin mwamuzi katikati ya uwanja anasema ngoma itambai. Wanaingia vizuri kabisa Kenya Police, mtaona mpira hapa. Mwamuzi anasema ni penalty kwa Kenya Police. Penalty kwa Kenya Police. Wananyanyuka mashabiki kwa Kenya Police, wanajua kwamba hapa tayari ni kuweza kupata angalau goli la mapema kabisa. Mwamuzi sahihi. Elvis Rupia anamweka pembezoni goalkeeper. Silver Omondi anamwambia salia tu huko huko DOD. Masala ya Nairobi area, masala vigilance, tuachie wenyewe. Elvis Rupia anafunga goli lake la pili kwenye makala ya mwaka huu ya Mozzart Bet Cup na kuiweka Kenya Police uongozini. Penalty nzuri kabisa, akampeleka kulia goalkeeper Silver Omondi, akaweka mpira kushoto. Kona kwa upande wa timu ya Lenza Kini, toka nje mpira ule, anashindwa kuweza kumakinia ngoma ile. Mchezaji waita Enos Ochieng alikuwa amepanda juu vizuri vile vile mchezaji John Kango, lakini wapi, goalkeeper anacheza vizuri. Jobo Ochieng anajituma zaidi. Wanakuja Francis Kahata, Kahata weka cross kule tare, pick namna gani, anapoteza nafasi Kenya Police nyingine hapa. Namna gani amekuja vizuri Francis Kahata, mwana wa Nyambura, akaipiga cutback nzuri kabisa, akajaribu kumchungulia David Okoth. David Okoth anachelewa hapa kuweza kuugota mpira kwenye kimia, bado inaletwa Duke Abuya, anapiga ovyo ikabu ile. Duke Abuya mali ya timu ya taifa Harambee Stars, aliwahi kusafiri na Harambee Stars majuzi kuelekea Tehran, akaanzishwa na kocha Engin Firat, kikosi cha kwanza kupoteza 2-1 dhidi ya timu ya taifa Iran, mchezo kirafiki. Anapiga ikabu hapa, lakini wanapata kona, goalkeeper anakuja anapangua. Jitasafi na Mundi, Duke Abuya anaanza nyuma sasa kwa Abud Omar. Abud Omar inababatiza mtu, inatoka nje mpira kurushwa. Ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa hapa, lakini akashindwa kuitumia. Anakuja kecho kinalia, anakuja Etiang chakecha 1-2-3. Etiang anapiga shoti na wekwa chini, Badri Yasin anaonyesha kwenye kidoto. Penalty, penalty unapata. Mlango ni ule ule, sehemu ni ile ile, waliofanikisha Kenya Police. Sasa ni zamu yao Ulinzi Stars wafanikishe. Eric Juma Tajilaumu anakuja, Boniface Mushiri anaweka kimiani 1-1. Mashabiki wa Ulinzi wanasema kwamba tumeanza kuipaka rangi. Boniface Mushiri akamchukulia Jobo Chieng, yuko wapi, akaupeleka mpira kule la neti maeneo ya Nakuru. Jobo Chieng anadondoka menemba kasi. 1-1. Ngoma ya kurushwa ile ilipigwa, lakini goalkeeper kacheza vizuri kabisa. Wanakuja Kenya Police, naletwa moja cross kule, Almanusra namna gani hapa. Oh my, Silver Omondi hapa angejilaumu mwenyewe, ametoka kwenye himaya ya kwake, akauchota ule mpira akaweka kando. Etiang, Etiang anakata moja, anakata pili, aleta cross kule, Alex Masinde akachukua nafasi ya mchezaji Masita Masuta aliyeumia, akaingia Alex Masinde. Dakika za nuksi, dakika za zimatatu lale, dakika za twenzeto. Etiang kwa mara nyingine, baada ya kuchangia penalti akaweka krosi. Alex Masinde akaweka mpira kimiani, wanapata bao la kuongoza Ulinzi Stars. Goli muhimu, dakika muhimu. Mwisho wa siku mwamuzi Badri Yasin anasema kimeisha, inatosha. Ulinzi wanafuzu kwenye robo finali, wanaipiga Kenya Police.
magoli mawili kwa moja kutoka uwanja wa Polisi Sako.